kwa na mchezo ndio kama hivyo ulivyokuwa na mmefungwa leo goli 4. Nyingi kidogo kwa upande wenu. Labda pengine kitu gani ambacho kimeangusha sana na ilikuwaje mpaka mkaruhusu goli zote 4? Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama. Lakini kikubwa mwanzo tulianza vizuri, dakika 25 mpaka saa 6 tulianza vizuri. Lakini kadri mtu anavyozidi kwenda sasa unajua mchezo wa mpira. Wale wana mitego yao na sisi tuna mitego yetu. Kwa hiyo sisi tumeingia kwenye mitego yao ndio imekuwa hivyo. Labda pengine mipango yenu mliokuja nayo leo imekwenda tofauti na mlivyokuja nayo. Unadhani kitu gani ambacho kimewaangusha sana? Inawezekana ikawa tumeingia kwenye mtego wa Yanga. Yaani hamna kitu chochote zaidi ya kusema hivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa na plani yetu, kadri mtu anavyozidi kwenda plani inazidi kukosea. Matumaini katika msimamo wa ligi kama namba zinawakataa hivi muenda mkaporomoka daraja, kuna mikakati yote kujinusuru ama hali ikoje ndani ya timu yenu? Mikakati ipo, sisi kama wanajeshi tunasema haishi mpaka iishi. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho tuone nini kitapata. Kapeta, wewe mchezaji gani wa Yanga ambaye alikuwa hatari zaidi? Wewe ulikuwa ndani kwenye pitch, mchezaji gani wa Yanga ambaye alikuwa hatari amesababisha labda goli 4 zote kuingia? Kwa Yanga kabla sijaingia alikuwa Babukaji. Ni master plan. Kwa hiyo ilikuwa kila tukitafakari tunafanyaje, plani zinazidi kukataa. Kwa hiyo hata sisi wenyewe alipotoka baadaye ulikuja ukaona mambo yalipokuwa. Na wakati unaingia ukutana hali hiyo hiyo. Wakati mimi naingia lengo likuwa mwalimu unajua ana plani zake. Kwa hiyo unaingia anasema tuende tukapoze. Yaani tuende tukapoze pressure ya Yanga. Kadri muda unazidi kwenda inabidi tuwapoze tu. Tucheze vile ambavyo Yanga sisi wanataka. Mmefika sana langoni mara kadhaa na yote imekuwa ni hatari kidogo, lakini mmeshindwa kufunga. Tatizo ni ubutu wa washambuliaji au nini? Hatuwezi kusema ubutu kwa sababu washambuliaji wetu pia nao wana magoli. Kwa hiyo tukisema ubutu tunakuwa tunawakosea. Nafasi tu haba Mungu akuwa kwetu leo inshallah. Kukosekana kwa mwalimu wenu pia ilisababisha matokeo haya. Kwa sasa hivi nilitamani nisizungumzie, lakini kukosekana kwa mwalimu pia kumesaidia kupunguza vitu.